tumepoteza wenzetu wa, na Mungu awalaze pahali pema peponi, tuna wengine wenye hawataweza kutembea tuwatetee wapate compensation. Tunasema hivi, we want to reset the country, we want to have a position wakati tu, kuna dialogue ama si dialogue, wakati kuna a public discourse, wakati kuna how the country will be run. Tunataka sisi the young people, the millennials na the GenZs tuweze kukua na say, tuseme sisi tunataka our country ikue run this way. Tukisema tunataka socialism ama communism whereby everything is owned by the state na kila mtu ako na right to access proper healthcare, proper education, proper security, msi breach the Hobbes the Hobbes social contract theory. So mimi nasema hivi kwa sababu sitaki kuongea sana. Mombasa tunapatana pale pembeni za ndovu, wengine tunapatana Naivas pale Mwembe Tayari. Tunataka tufunge lights leo pale juu kitoka Kisauni na ukitoka side za Nyali, tunataka pale Kisauni akupitiki hapo lights. Side ya Likoni ferry hakuna biashara itafanyika na hii side ya ukiingia kutoka Likoni ingia Mombasa. Kama unatoka mainland side ya Nairobi huku pale Kibarani pale bridge ya kuingia island, again to camp pale, we protest. We don't loot anything, we don't stone cars, we don't burn police vehicles, we don't snatch handphones, smartphones, we don't snatch handbags. Tuhakikishe hata wale matajiri wako close to Ruto wataweza kumwambia how they have genuine concern, iongozwe vile wanataka. Lazima cabinet wa follow zile vitu tunasema. So wase mse kama Gustavo ukikuja kutulecture here telling us sijui ati tumpe time sijui nini nini, wenzetu hata kutembea, wenzetu hawataweza hata kuongea. Kuna watu wamefichwa hawapatikani, hawajulikani wako wapi. Hatutawahi kujua wako wapi forever. Hatutaikuwa na hiyo, and then you come here to tell us that you guys you're making it impossible. Hizi ni propaganda mnapewa na ODM na wasio stiki na Abdul, Abdul, kina Nyakundi. Abdul land. So it's impossible for you kukuja kutulecture hapa hivi kutuambia ati we stop. We are not going to stop mpaka tukue na system yenye nchi yetu iko in safe hands, and what we are saying is we want to be engaged in citizen partnership, in participation of whatever they can is happening in the country. Mombasa tutokeni, Nairobi tutokeni, Kisumu tutokeni, Nyeri, Garissa, kila pahali mtutokee, tukisikike, we follow each other. Anything can happen to us, we have a friend in all LSK, the Law Society of Kenya, watatusupport, tutabeat the system. Asanteni sana, all the best, keep safe, do not provoke the police. Kama hakuna need ya kuwa engage, do not provoke them. Thank you so much. Asante Otero, asante. Yeah, so umesikia Abdul tuliacha event. So guys, we have 25 minutes to end this space and I have 28 people who want to speak. So guys, leo nataka to sivent sana juu ya whatever the government is doing. Tuangalia Tuesday, this is a historic day, so we will go na order. So tutaanza na Hana, then tuende Blacklight, Lamich, Kipto, Africa, Kijana, Mr. Wema, Masculinity. Everybody, 1 minute tukisonga, tuongelee Tuesday. Na tusi extend, tujaribu kupatia everybody time ya kubonga. Chap chap tu tukisonga. Hana. Okay, good morning everyone. Am I audible? Yeah, tunakusikia. Okay. My name is Hannah. What I would like to say is, first, I would like to congratulate everyone because so far we've achieved some of the things I wanted them to be achieved. And second, ningependa kusema hatupunguzi the speed until we get the government running the way we want, not the way they want, or the government to run according to how it should be. And second, the other thing I would like to say is, let's keep safe and take care of, we be our brothers and sisters keeper. That's all. Thank you. Have a good day and be safe. Thank you, Hannah. The next speaker, kindly go. Na hiyo order nilitaja mapema. Wewe wewe. Unanisikia? Yeah, tunakusikia.
Yeah, sisi tuko hapa already, sisi tushafika. Tuko hapa Aga Khan walk. Tunangoja wasee. Sisi tushapata wasee wetu. Tunangoja tu nyi mkamu. Tuanze maandamano. Tuongezeke, tuongeze numbers ndo tufike tukiwa wengi. The only thing itashtua hii gavana sisi kukuwa na numbers wasee. Acha kuogopa. We imagine kuna ule Rex mwenye alikufa bure tu hivyo. Yeye alikuwa anajali huyo mse mwingine. So pia we mazee, acha kusema ati gava inatusaidia. Haitusaidi. Venye tumeka pressure ndo wanasikia. So we kama anywhere mali unaweza andamania, andamania huko. So I hope kila mse na tukue safe. Shikaneni na wasi kibao, kila mtu wakue na wasi waki. Na I'm sure kila mtu atakuwa tu sawa. Bora tuko na people with you, wenye mnandamana na wao, utakuwa tu sawa. Avoid kukua huko kando kando kwa mabuilding. Maintain kukaa kwa highway. Na mtakuwa tu sawa. Thanks mazee. Sisi tuko ready hapa Aga Khan walk. Na ndo juu ya makameras. Nini. Usikuwa involved na anything yenye. Itakuletea ngori. Lakini otherwise kujeni tu. Sisi tuko hapo. Na unaweza kama tukae na wewe. Tunaanza tuko hapa Aga Khan walk, tunajaribu kumobilize kiasi watu kidogo, then watu wakishatokea to join in. Thanks mazee, mbarikiwe. God bless us all and God bless Kenya. Yeah, God bless Kenya. La, thank you Black Light, umesikia yako tao. Wale anyajib Aga Khan walk iko hapo Uchumi House, unaweza you can just ask people kama mtu ajui Aga Khan anaweza jua Uchumi House penye iko, mfikeni hapo majamaa. As we continue, Lamech. Yes, thank you so much. It's a lovely morning, and I urge everyone to come out in large numbers. No violence. Let's keep our agenda on top. Tufanye vile inastahili, vile inafaa. Tayari tuko ndani ya Koinange State. We are just waiting for you people. Come out in large number. Let God bless you. Thank you. Lamek. Next speaker, kindly, Kipto. Yeah. Asante sana kwa kunipea hii opportunity. Nataka kusema tu watu wa Kericho, hebu tutoke. Ile kitu nyo tulitoa last time, ile welcome your excellency, naona ilirudishwa, so you have to make sure tumetoa. And let's remember that our enemy huko ni president, followed by Aaron Cheruiyot, Nelson Koech, MP Belgut. Hao ndo watu wanatu let down sana. Sawa, so tutoke, tuwakilishe. Yeah, so asante sana. Thank you Kipto, watu wa Kericho mmesikia. Hiyo Kericho ilikuwa gamta yangu. Nilikuwa naishi hapo Kericho Police Station 2008.